na mimi nilisema hapa, na ukitaka kujua siasa yangu inaangaliwa faa, nilisema Ruto amechukua kamba akaweka kwa watu wa ODM, wanajinyonga wenyewe pole pole. Pole pole. Unakufa kama umenyamaza kimya na shida zako. Nilisema hapa, wakaniambia ho, napinga watu, nafanya nini? Nikasema sawa. Wale walikuwa wanasema wako kwa serikali ndio hao wanasema. Bwana mimi uko serikali. Tena wamesema hapa hata wiki moja haijaisha, atitupende tusipende, Ruto anaenda paka 2032. Tena wanasema ni ngumu. Which is which? I'm ready to take a question. Ona, mwesimewa kutoka Mumias East. Mimi kwa umozi ya kama 1 hour. Niko kwa serikali ndani. Hiyo ni question ya ambayo nikuchangia. Unasema watu walikuwa nje. Mimi niko. Kwani wewe? Ignore, hiyo sio question, ignore. Hiyo ni kuignore. Endelea. Wewe ni speaker. Wewe ni speaker. Speaker. So, he's a speaker. Out of order. Sisi kama vijana ninaongeanga hapa kila siku. Wewe kijana. Bwana. Unajua shida ya umoja yeye akiongea ukimjibu ananyesha kwa miji. Lakini yeye akiwa pale ukiongea anakujibu. Ni hivyo. Wao huwezi nipiga wewe, labda nikuwe marehemu. Mr. Speaker, mimi nitasema hivi. Nilisema hapa na nitarudia. Sisi vijana ndio viongozi wa kesho. Waambie ukweli. Tuache kujichanganya. Eh. Hii mambo ya kujichanganya tuachane nayo. Kuwa na msimamo. Huwezi kuja hapa uniambie Ruto hawezi ingia. Unasema Ruto anaenda 2032. Tena unakuja unasema hatuna option. Unapinga Kalonzo tena kidogo, ati Kalonzo ndio the best. Tena hivi hivi Ruto anaenda. Which is which? Kuwa na msimamo. Ukitaka Wakenya wakupende, kuwa na msimamo. Wacha kuwa fisi. Yes. Inaenda huku wanapakua. Huku chakula iko tiara. Inaweka hivi miguu. Inapasuka. Inapasuka. Mr. Speaker. Mimi naongea hivi kama Nurukanga. 2027. The best candidate in Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Upende usipende. Tutakulazimisha. Na tutakulazimisha, utapiga kura kulingana na njaa yako. Njaa ndio itafanya upige kura. Uwezi niambia Ruto, saa hii Ruto anatembea tu. Anasema, nimefungua barabara. Mumesikia Ruto akisema amefungua kabuni mahali. Mumesikia, sinitapia maji. Katiba inasema, ni lazima ukuwe kwa mazingira safi. Maji ukunywe, ulale mahali pazuri. Kazi ndio hao viongozi tunachagua waende watufanyie kazi. Si kufungua tapu ya maji na barabara. Katiba inaeleza lazima tukuwe na barabara. Ndio mizigo ibebwe. Kazi ya rais ni kwenda nje kuongea na wale wadosi wa nje. Nataka kampuni leta, niko na nafasi. Ruto ile kitu angekuwa anafanya saa hii ni kuhakikisha zile kampuni zimeanguka zinafanya kazi. Sio kwenda kisiku kufungua barabara kilomita 10. Si kwenda Western kufungua tapu ya maji na ndoo ya 200. Kazi yenye mimi naweza fanya ndio Ruto anafanya. Kazi ya kufungua tapu. Kwani ukinipea tapu na ndoo, nakosa kufungua maji ifanye kazi? Mimi ni Nurukanga, hata kama sijasoma. Lazima tuelezane ukweli. Na mimi niliambia hapa watu wa Azimio. Hata mimi ni mtu wa Azimio. Niliambia hapa nyinyi, Mbadi alikuwa anapinga finance bill. Jana niliona Mbadi, nikashindwa huyu ni Mbadi mmoja ama ni Mbadi wawili wamegawanyika. Hata Wakenya wanashangaa. Yaani mtu akiwa nje anakifanya anajifanya ng'ombe. Akiingia ndani anakuwa kondoo. Mbadi amekuwa kondoo. Iron. Shit. Mbadi mmoja ndiye alikuwa anapinga finance bill. Anasema bwana, when I'm talking, please allow me to express message. Don't take enough my question. Time. Ni allow ni pase ujumbe kwa wa Kenya. Maswali zingine zika hapa za nonsense. Can you continue to ask me question? Come. Atajua umelipa fee. Nimesikia umesema Mbadi ndiye alikuwa ana opposed mambo na finance bill.
Sasa hii ako kwa hiyo nini? Hiyo treasure. Bali akiangalia hiyo kitu, eh? Yenye alikuwa anapinga hiyo wakati ndiye anatoa. Na anaweka mzuri. Mzuri gani? Hivyo ndio najua. Go back, go back, go back, go back. Go back. Go back. We are wasting my time. Go back. We are wasting my time. Go back. Go back. Go back. Go back. Hakuna kitu member ananiambia ati Mbadi ameangalia ati kuna zile mbaya anatoa. Hivyo ndio Ruta alituambia. Kuna vitu mbaya zinatolewa, mzuri ziweke. Hakuna kitu unaniambia hapa. Badi inafaa jua venye alikuwa anapinga. Hata pia mimi napinga. Hatutaki hiyo mswada. Na akileta tunamubandua ofisini. Vijana kwa barabara. Jenzu wako na wako imara. Kwa barabara. Jenzu wako. Mika, unajua sisi kama wanaiji. Let me tell you something. Usifikirie venye Raila ameungana na Ruto. Jenzu hata fanya maandamano. My friend, hiyo ndio upumbavu na ukirimbita mko nayo hapa. Ukiritimba. Hadi kwa sababu baba Raila Odinga akouka amepeana siezi kwa mkopo, ati maandamano itakuwa Kenya. Let me tell you something. Raila Odinga is very richest in this Kenya. Kwa nyumba yake ako na friji tano. Ni kweli. Anunui chakula. Yeye akitaka kukula chakula inatolewa kwa friji. Wewe uliona friji mwisho lini? Okanga maliza, okanga maliza tuongee. Ulikula chakula ya friji mwisho lini? Sisi kama wananchi. Sisi kama wananchi. Lazima tuongee behind wananchi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Usipige siasa kufurahia Raila Odinga social media. Yeah, piga siasa ukijua leo Raila Odinga akiondoka nani atakuwa kwa hiyo pengo? Baba anaenda AU. Yeah. Utakuwa unasifu baba AU. Nani anakujua AU wewe? Nani anakujua? Nuru washa yeye. Ria. Nuru washa yeye. Naona school fees inafanya kazi. Malizo kanga. Nataka nimalizie kwa mambo ya Babu Owino. Babu Owino ni mwanaume. Timu Anyonyi pia ni mwanaume. Unajua uwezi linganisha Embakasi na pale Westland. Westland imebeba wadosi. Mabola tu. Siwe jikifungi, ikifungana, mdosi analipa mtu anakuja kufungua ngoje MP. Hawezi ngoje MP. Barabara ikiharibika wanachanga pesa wanatengeneza. Yeah. Kwa sababu wadosi wanajipenda sana. Uwezi linganisha pale kwa timu Anyonyi na Embakasi. Embakasi, wale watu wanakaa ni mahasoda. Babu Owino anapeana basari mpaka watu wamejadongo. Anavuka konstituenti, anapeana zaidi ingine. Usiniambia ati Babu Owino akisimama na timu Anyonyi, ati timu Anyonyi anaweka chini Babu Owino. Timu Anyonyi ni Mluhya mwenzangu. Hiyo ni ndoto ya mchana. Usiku na giza. Ama usiku na mchana. Babu Owino akisimama governor Nairobi, mimi nawashua 100%. Babu Owino direct. Is a speaker, can you give me a time to speak about Jim Wanjigi? The time. I want to speak about Jim Wanjigi. Please. Mr. Speaker, hii Kenya, ndio ukitaka kujua. Vijana sisi hatufikiri, hatutakuwa na Kenya yenye tukiongea tunashikwa. Kama Jim Wanjigi ameshikwa na yeye ndio bilionea Kenya, na wewe mwenye una kagari na unakuja kupiga hapa mdomo unasema Ruto tena, unapiga mdomo na huyo Jim Wanjigi kando na ukabila ni Mkikuyu. Mimi si Mkikuyu, but inafaa tuelezane ukweli. Serikali ya William Samoei Ruto, administrator ya William Samoei Ruto, ni vijana wangapi wameuliwa kwa hii administrator yake? Ni vijana wangapi wamepotea kwa hii administrator yake? Ni wazee wangapi saiwa kwa yatima wameacha mabibi? Tunataka tukue na serikali ambayo tukiongea tunasikizwa. Kama Jim Wanjigi ameshikwa na yeye ameshika economy ya Kenya, hatuko vizuri Mr. Speaker. Tusidanganyane sisi kama vijana. Na Ruto, it is the must. Mambo ni mawili. Either upunguze maisha ama sarende uende nyumbani. Hatuwezi aju na wewe. Thank you Mr. Speaker. Ngaju umeninyima nafasi. Happy.
Yeah,